Era, era, Makini. Panono feba chikurira. Chikubo kwechi. Makini, kada. Mwadidura, mwani. Dura tu ma bizi fe mu mfumu. Makini, kwa chifa kabu chushkari tsu, my friend. Obu chushu kwa fe mu mfumu wa mu ibananji ni mba mwaite mu obu na ngani teti nifse. Kwa kona ngu nipatao ni mwa tamanga kona ngu tume nishi ubu wa fe mu mfumu ni mwa mwana. Bakini numba kairi ni akwe basi na nguwa patawa nishani wakanzo na bengira kairi fuchi. Awe, na ifu watu mbani ya ini, tupepeka na fina vena mwe mfumu. Kaya na afikosa te shkulanda shtuka mu ofesi, yoro lindi. China miwa shkabie ni kunganga mwa pena mwa mwana. Aba kai fuchi fo tule fo afenda la mesha fasai. Na mune ne mo fo mule tska. So mbike kwa fia maka, mkule bombe sha vie ini, yonze jobu mwa mwana te ingi, shkaya sabi fasti. Wakini no manje yako sana. Sio manje mumbombera kuisema. Ngai ne mwe mfumu mwingi, umwa kwa vya chivampera, mifuwa suru rama fiti, tashani, fyo nzenda po. Na mwe mwanje wa pena ti miwa misha kona rawa mwe mpere tu kwa cha. Mwe mfumu, narifu mnyabo vya fyo nse kaya. Kaya hivyo bakini, chile nga fushi na kufiro kuya mkubomba mtaoni. Mtaoni, chimori dzerere da mama na te. Mtaoni bengi hawa pena bakini, anzo po telefara kufenda na misha kwa chasa kufasi fasi bande tu wa shibu mfiyako. Oh, fo mwana kwa mtaoni bengi hawa pena. Mtaoni fo mwana kwa shituwa dipena fweba sangwa mu. Tufumia po fyeo, mwinso nishiesha kweba chiyo, shani shani mwai mwana te. Mbali katuwa isa mkumbo ni mwana mwana po tulabia vya fiyacho bia vya mtaoni. Kari bakina dabu wa shikure na ngokori kuda kure mega kwa churi mbuwa fina wasa pa kumbu ni ya muntu wa hoyo wae. Ofo tude miyebeda kai so na imu nga bari pena basa nga mutawani pena eni fena imu tu join eni Kwa bakini kwa telefo wae first man hae. First man. Bakini. Numani nji yo ya rako sakuna imu mwa mfate. Kari mbisi na mtuma kumunganga mwa ya pena shani so mwebe ni mpose kofia manunga mulefo first man. Ine nisha kwa tiyo ajia na amba nukwende.